viongozi wa Tanzania na Rwanda wamekubaliana kuchukua jukumu la kuhakikisha ushirikiano ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki unaimarika kwa ajili ya manufaa ya kanda hiyo na watu wake. Kauli hiyo imetolewa na Rais Kagame wakati alipokuwa na ziara siku moja katika ikulu ya Dar es Salaam nchini Tanzania, huku Rais Samia Suluhu Hassan akihimiza haja ya kuongeza kasi ya kuondoa vikwazo ili kukuza soko la pamoja kwa nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. George Njogopa. Rais Kagame alimaliza ziara yake jana jioni, amesema viongozi wa kikanda wana wajibu wa kuleta pamoja wananchi wake na kwamba ni jukumu la viongozi wa kanda hiyo kuchukua hatua ya kuimarisha mafungamano ndani ya kanda. Mbali na hayo, kiongozi huyo amesema serikali yake iko mbioni kuwatambua rasmi wa Tanzania waliojitoa kwa hali na mali kuonyoshia mkono wa heri majirani zake Rwanda wakati walipofikwa na madhila ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Tunalo jukumu kwa niaba ya wananchi wetu kuhakikisha tunaendeleza na kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zetu na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Ajenda ya uunganishaji wa miundombinu ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa pamoja na upanuaji wa huduma za nishati ya umeme ni miongoni mwa mambo yaliyojitokeza wakati wa majadiliano ya viongozi hao, huku Rais Samia akitaja pia swala usalama kwa ni sehemu ya vipaumbele vilivyopewa uzito katika majadiliano hayo. Hatukusahau masuala ya kuhakikisha nchi zetu mbili zinakuwa salama na zinakuwa na utulivu. Ziara hiyo inayotajwa kuwa ni sehemu ya uimarishaji wa mahusiano ya kidiplomasia imezingatia uainishaji wa mikakati ya kiuchumi kwa pande zote mbili, huku Rwanda ikiandikisha jumla ya miradi 42 kwa kipindi cha miaka 29. Rais Samia amesema anaamini kasi ya ushirikiano itaendelea kuwa nguzo muhimu ya kukuza uwekezaji ikiwemo kuondoa vikwazo vya kikodi. Tuzungumze, tuviondoe ili tuweze kutumia vizuri soko la pamoja la Afrika Mashariki, lakini pia soko huria la Afrika. Hata hivyo, baadhi ya wafuatiliaji wa mambo mbali kukaribisha hatua ya viongozi hao bado wanaibua maswali kuhusu yale yanayoahidiwa. Mchambuzi Ramadhani Mafuta, ambaye amekuwa akisafiri mara kwa mara katika eneo la Afrika Mashariki, anasema kukosekana kwa utashi wa kisiasa ni jambo linalorudisha nyuma malengo ya jumuiya yenyewe. Malengo yao ni mazuri sana, lakini linapokuja katika swala la utekelezaji vitu vingi vinakuwa ni tofauti sana. Leo watasema hivi, kwa mfano labda kwenye kupeleka bidhaa hii na hii kule gharama ni hii, lakini ukifika pale boda unakutana na vitu tofauti. Mfano, ukiwa unataka kwenda Rwanda, ukifika pale boda ukiwa na nguo zaidi ya 5 nakwambia ulipe ushuru, wakati labda ni nguo zako za kuvaa. Kwa hiyo ni vitu vitakuwa viko tofauti. Viongozi wa mataifa hayo wamekutana katika wakati ambako Tanzania ikiwa imeanzisha hatua mpya ya ujenzi wa matenki kwa ajili ya kuhifadhi nishati ya mafuta, nishati ambayo imevuruga soko la uchumi wa dunia kutokana na mivutano ya mapigano huko Mashariki ya Kati. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.